Sally baby. Haujanimisi. Look at me. Mama! Nimpenda ghafla tu, so siri moyoni ameniingia. Muda mwingine nahisi baridio, nitamchora na tatu, so siri mwenzenu ameniingia. Muda mwingine nahisi baridio. Nisipokona sina raha, naumia na Sauli! Wa Sauli! Kumekucha? Bado ni usiku, hakuja kucha. Habari za asubuhi mke wangu. Kama ni mali kauze upate pesa. Mke wangu, kwani kuna shida gani? Ungetikia basi salamu yangu. Sina shida na salamu yako. Mzigo wangu leo kuagiza uko wapi? Na nilikuachia pesa toka jana ukaniletea mafuta. Yako wapi mafuta yangu? Unajua mke wangu, jana nilikuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo nilisahau. Yaani hayo majukumu uliokuwa na wewe ndio yanakusaulisha mimi kwenda kuniletea mzigo wangu, si ndivyo? Sio hivyo mke wangu. Unajua kipindi kile ulipokuwa unafanya haya majukumu, mimi nilikuwa nachukulia kawaida sana. Lakini kumbe ni majukumu mazito sana. Siku hizi mke wangu umebadilika sana. Sio kama zamani. Ina maana kwamba hukumbuki. Kwa hiyo nimebadilika sana? Bado hujaona nikiwa nabadilika. Alafu nisikilize wewe. Mimi waga siongeagi sana. Naondoka kazini, nikirudi nataka nikute mafuta yangu pale. Wala usijali kwa hilo, sawa? Wewe tu kafanya kazi zako, ukirudi tu mafuta yako utayakuta. Narudia kwa mara ya mwisho. Nikirudi nikute mafuta yangu hapa. Umebeba siku nzito, mikono yako imechoka, lakini bado unenda, moyo bado na Halo baba. Mwanangu, halo. Shikamoo. Marahaba, kwema? Huku kwema. Aiman, kwa nini umeondoka bila kuaga nyumbani? Kuhusu kuondoka, taarifa bwana nilishaiacha hapo. Nilishamwambia wewe mfanyakazi. Sasa unamwagaje mfanyakazi wakati mimi baba yako nipo? Wewe mimi nilijua nikikwambia kuhusu swala langu mimi la kuondoka wewe utakataa, kwa sababu baba wewe sijui, yani unapenda tu mimi nikae nyumbani. Kwa umejiamlia tu umeondoka. Na mimi nataka kufanya mambo yangu. Mimi siwezi baba nikapangiwa kila kitu. Sio kupangiwa, wewe kama mtoto ni jukumu kama mzazi kukupangia. Ndio hivyo, ila baba kama nitakuwa na shida nitakutafuta, ila niache kidogo na mimi nicheze kivyangu baba. Utaweza lakini? Na mimi nataka nitafute baba. Hicho chako ulichotafuta chako na mimi napambana. Yatapita yana mwisho, kila
kila siku madharau. Dunia imekusahau. Umempenda ghafla tu, so siri moyoni ameniingia. Muda mwingine nahisi samani nitamchora na tatu, so siri mwenzenu ameniingia. Muda mwingine nahisi baridio. Oh yeah. Naogopa kumwambia ya kwamba nampenda. Mwenzenu naogopa, sijui siku nitamwambia, sijui kama tasikia. Wewe mchumba, subiri kwanza. Unajua ushachamba umbea mpaka dai hapa. Sikuelewi mpaka sasa hivi unajua. Ushakula mali zangu afu muda wote na kutumia text unijibu, una maana gani? Sijaziona testi zozote, usinichanganye mimi. Sema wewe. Hizo mali ulivyokuwa unapokea ulikuwa unamaanisha nini? Kwa vitu gani ulivyonigea wewe? Kwa vitu gani? Nilikutuma baba, si shobo zako mwenyewe. Niache mimi. Kwa muda hizo zimekuwa shobo zangu au vipi? Sasa wewe zile mali ulizokuwa unapokea na mimi nataka hivyo hivyo uzitoe, uzirudishi kama ulivyopokea. Jaribu. Kama wewe kidume kweli jaribu kunigusa. Wewe mtoto na kuweka begani sasa hivi unanichukulia poa au? Jaribu, yani sogeza tatu wa moja hapa afu jaribu kunigusa. Mwili hapa. Begani, yani mbele za watu. Unanichukulia poa mtoto. Acha! Kijana, hasira yako ni ya haki, ila njia unayotumia sio sahihi. Jumbe vipi? Unaongea kama nani kwanza? Mimi ni mtu ambaye najua kanuni za ulimwengu na sheria zake, na pia ulimwengu umeshanifunza. Blaza, sikia, mimi na huyu tuna mambo yetu. Unajua mtoto kamchukulia hela zangu, kachukua vitu vyangu, alafu muda huu namwelekeza aje mtaani kwangu, ananizungusha siku zote. Ndio maana nimekwambia njia unaotaka kutumia sio sahihi, japo hasira zako ni za haki, kwa sababu wakati pia unampa hivyo vitu ulitoa kwa sababu. Kwa hiyo moja kwa moja ulimwengu umekuhukumu. Kwenye kanuni za ulimwengu tambua kitu kimoja, kila kitu kuna vitu viwili, kuna kutoa na kupokea. Binti, narudi kwako. We pia kwenye sheria za ulimwengu umekosea. Blaza vipi? Mbona sikuelewi maneno unaongea unajua? Kama nilivyomwambia huyu, kuna sheria mbili za ulimwengu. Kama kuna kulia, basi kuna kushoto. Kama kuna kusini, kuna kaskazini. Kama ulitoa, basi umepokea. Wewe kwa nini upokee kitu cha mtu wakati unajua hauna cha kumpa? Hii sheria na hii kanuni, adhabu yako itakuhukumu. Kama sio leo, basi kesho. Kama sio kesho, hata vizazi vyako, kwa sababu umekula kitu cha mtu pasipo kukilipa. Samani, ulimwengu utanihukumu kivipi? Yani sijaelewa. Kijana, sheria ishakupa hukumu, na hichi ulichotakiwa kukifanya, unatafuta hukumu nyingine, kwa sababu ulitoa ili upokee kitu, ukutoa kwa moyo wako. Relax, na maanisha ukutoa kwa mapenzi ya dhati, ulitoa ili upokee kitu. Kwa hiyo moja kwa moja ulimwengu umekuhukumu. Sasa unapotaka kuforce kumchukua huyu binti, unaweza ukapata madhara mengine ya kidunia, sasa sio ya kiulimwengu, kwa sababu ulimwengu umeshakuhukumu bila mwenyewe kujua. Kumbuka kitu kimoja, akili huwa inaendesha mwili. Na je, akili inaendeshwa na nini? Akili inaendeshwa na nini? Akili inaendeshwa na nini? Ni muhuri wa mapenzi. See I love love. See I love love.
hii sheria na hii kanuni, adhabu yako itakuhukumu. Kama sio leo, basi kesho. Kama sio kesho, hata vizazi vyako. Kuna barua kwenye damu yangu, ina jina lako haifutiki. Nimebeba hofu na matumaini kwenye viganja vilivyochoka. Ukiniangalia dunia inasimama. Nifa, njoo mara moja nikuagize. Njoo na kikapu, chukua kikapu. Jera zinatosha hizi. Fanya faster bwana. Hey. Bema, Chukua hii hela. Kanue nyanya, kitunguu saumu, kabichi. Ulete fatu tungue mboga. haya mama. Fanya haraka huko. Huyu binti ananichosha. Yaani yeye ni wa kuchelewa. Kazi hii sio ya kwake. Kazi ni ya kwangu na mimi ndio nimemwajiri. Sasa ngoja aje. Shikamoo. Unasemaje? Unaniamkia mimi? Jiamkie mwenyewe. Umejichelewesha huko, unakuja hapa kwa kuchelewa, nimekuajiri mimi. Alafu unakuja hapa kwa kuchelewa na sio leo tu. Ni kila siku unakuja hapa kwa kuchelewa. Mwenzo tayari alikuwa ameshawahi. Na anawahi kila mara na kila siku anawahi. Wewe unashindwa nini? Una shida gani? Mama, naomba samahani. Changamoto tu tunafanya nachelewa. Changamoto? Salma, unajua nini? Salma, katika hii dunia hakuna ambaye hana changamoto katika hii dunia. Hii dunia kila mtu ana changamoto na ukiendekeza changamoto hatutofika. Hatutofika kabisa. Mama, hilo nalielewa. Ila nakuahidi mamangu haitojirudia tena. Leo ni honyo la mwisho. Nakupa honyo la mwisho. Na likijirudia Salma. Haya, ninaomba ondoka haraka. Nenda kachukue ndoo ukachote maji kule. Sawa mama. Asante. Muone kwanza. He? Shemu huyo. Karibu. Jamani Shemu. Muda sija kuona. Kama siko tu mzuri tu. Karibu. Shemeji. Shemu. Nikuletee nini? Kwanza kule unapiga nini? Kule kuna ugali na nyama. Bugali na nyama. Okay, basi niletee bugali na nyama. Sawa, ngoja basi nikakuletee Shemu. Okay. Shemeji yani Kikongo. Kikongo si ndo mabiti yetu ile sura tena. Kwa kweli, ngoja basi nikuletee. Wengi suna ulete binofu vile akabambi unajua tena. Usijali. Okay. Yatapita yana mwisho, kila siku madharau, dunia imekusahau, kaza moyo,
Karibu shemu. Mimi nishakaribia tu. Nipe habari shemeji yangu, enda kuona unawakawaka mwenyewe au poi. Cheki ulivyopoa yani. Una baya. Mimi nitakosa kuwaka je, si ndo maboro yangu hii. Kwa kweli, yani nakiona hadi Kongomani yani. Si unaona maboro tu nilikuwa bado kingali kupale. Nipe habari jamani shemu wangu. Sawa sheme, sawa sheme. Salma iko je? Salma hapa yupo. Lakini hapa katoka mara moja, kaenda kisimani. Atarudi sasa hivi. Kisimani kwenye mbali. Lakini na yule mtoto mimi nampendaka moyo adanze. Sana kweli. Nakwambia ule mtoto nampenda moyo ya hatari sana. Sitakuficha shemeki yangu. Sasa naweza muona hai kwanza. Kurudi sio sasa hivi. Okay, mimi sitapoteza muda sana hapa sheme. Acha tu nikuachie muda ufanye kazi yako. Ngoja basi nakuletea change. Shemeki. Ngoja kwanza. Ile nitabaki ile rest ile. Utatumia hata mabezo yako personnel, sawa? Hiyo yote shemu? Wewe utatumia tu. Utanipa mafanikio jamani. Kabisa. Sawa shemu, asante. Okay. Haya. Sasa mie naondoka shemu. Tunaelewa tena. Salma akifika hapa, sawa? Mwambie asiwe nilikuwa hapa mie. Tunaona maboro yenyewe na lata leo. Nilikuwa na bezo kumuona ule mtu wangu sana. Haina shida. Okay. Mimi usikose kumwambia. Bye. Okay. Nikutakie kazi ya njema ya mzuri, si ndio vile? Sasa hivi anaila. Sasa bia nini nitaenda nitamlagia mpaka atanikubali mwenyewe nipate hivi viela kwanza maana. Hatari. Niambie ndugu wangu. Yaani shoga yangu. Bwana hata uko kisimani usingeenda. Sele amerudi shoga yangu. Yaani kapendeza huyo, kabaluza, basi vile vindevu ndrevu. Yaani ungemwona kavaa beli kali, yaani unyamwezi fulani hivi. Nakwambia karudi, anaongea Kikongo yape sijui nini. Yaani nilikuwa ananichanganya lakini nilikuwa najifanya kama namuelewa hivi lakini hata kanikosha kwa kweli. Yaani yule alochimbwa, maana niseme kachimbwa yule. Kachimbwa. Sidhani kama hata na mzazi. Yaani yule shetani wa mguu mmoja ya jicho moja. Unamzungumzia hapa. Umempenda ghafla tu, so siri moyoni ameniingia. Muda mwingine nahisi baridio, nitamchora na tatu, so siri mwenzenu ameniingia. Muda mwingine nahisi baridio. Oh yeah. Naogopa kumwambia ya kwamba nampenda. Mwenzenu naogopa, sijui siku nitamwambia, sijui kama tansikia. Oh yeah, mwenzenu nampenda. Yeah. Oh yeah. Oh, mwambie ya kwamba nampenda. Mwambie ya kwamba nampenda.